kweli nyie wanaume wamekoa. Sasa malipo kaka yangu. Unasema? Malipo, najua tena tumefurahia kwa hiyo malipo kaka yangu. Biashara noma. Kaka, unajua tena malipo kaka yangu, mimi nimetoka mjini kuja kutafuta maisha huko sababu najua nyie wanaume wamekoa mko vizuri. Nimeshalima. Basi wangu. Siko mbali mimi na ili uje tena. Ndio maana najua wanaume wamekoa na wanaga longolongo. Dakika mbili kaingia ndani. Sasa ungeniambia mapema ningechukua mzigo wa kutosha lakini wewe. Na yote hii. babu kitu gani? Unanipa miembe mimi nimekuwa kedeli. Sasa ndio namwaga chakula mamangu jamani. Sio chakula haya maembe yanaweza kuwa chakula. Baba nipe changu. Unielezi chochote nipe changu. Mimi kama ingekuwa ni nani? Ungekuwa kama ungekuwa kwa mfano. Baba. Jamani nimepigwa changa. Bora nirudi da tu kudangadala.